Wakati unamfanyia Mungu kazi kwa bidii, kunakuwa na faida kubwa sana katika maisha. Na kuna faida za kiroho ambazo huwa zinashuka, ambazo zinakuletea urithi wa kiungu. Wakati unafanyia Mungu kazi kwa bidii, kuna faida huwa zinashuka za kiroho, zinashuka kwa maisha ya mtu. Hello, nisomee Colossians 3:23, Wakolosai 3:23. Hear the word of God. Kuna faida ya kumfanyia Mungu kazi. Kwanza tutaangalia faida za kiroho ambazo Mungu anapeaga mtu wakati anamfanyia Mungu kazi katika roho na kweli. Wakolosai, Colossians chapter 3 verse 23. Wakati unamfanyia Mungu kazi kwa bidii, unapata nini? Inasema, yes, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo. Fanyeni kwa moyo, Kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Wala si kwa wanadamu. So chochote mnachofanya, fanyeni kwa moyo. Kila kitu kwa moyo bila kuonekana na wanadamu, unapokea kitu inaitwa unapokea kitu kinaitwa reward. God rewards you. Anakupatia kitu inaitwa, mtu akifanya vizuri anapeagwa kitu inaitwa kama pongezi, kwa sababu umefanya kazi ya Mungu vizuri, unapata reward. So hapo Wakolosai 3:22 imesema chochote mnachofanya mufanye kwa moyo, wala si kwa sababu tu ya kuonesha wanadamu. Namba 3, Bwana anapendezwa na wewe. Yaani anajua sasa huyu ni mwanafunzi wangu. Hiyo utaipata katika Matthew 25:21. Matthew 25:21. Wakati unafanya vizuri, wakati unafanya kazi ya Mungu kwa bidii bila kukata tamaa, Mungu anajua ya kwamba huyu nimeshamdhibitisha, na huyu sasa amesha qualify kuwa mwanafunzi wangu. Nisomee Matthew 25:21. Inasema, Bwana wake akamwambia, Vyema. Mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache. Umekuwa mwaminifu kwa machache. Nitakuweka juu ya mengi. Yes. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Kama vile mmekuja hivi leo, Bwana amesha kuprove hata katika hii hali bado you can serve God. Vile umeonesha Mungu wewe si wa kuzimwa na kitu chochote. Wewe si wa season fulani, ati kukiwaka jua sana hiyo siku siabudugu Mungu. Kukinyesha mimi siwezi enda kanisa. Nikiwa mgonjwa mimi siwezi enda kanisa. Lakini wale ambao wanakuwa watumishi wema, they always serve God in season and out of season. Mungu anajua sasa huyu ndiye mwanafunzi wangu. Yesu akasema mtu asiyeacha baba yake na mama yake na familia na vitu vyake na anifuate, huyo anifai. Lakini mwenye ameacha kila kitu na akamfuata Yesu, huyo ndiye mtumishi mwema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo faida ingine unapata ya kwamba hakuna kazi ambayo hainaga mshahara. Wakati unafanyia Mungu kazi kwa bidii, unapata faida ya kiroho ambayo ya kwamba mfanyikazi hawezi fanya tu kazi hivyo tu na akabaki hivyo. Lazima apate mshahara wa kiungu. Na unapofanya kazi ya Mungu kwa bidii, Bwana anakulipa kwa njia nyingi sana.
kwa njia tofauti. Anaweza kulipa kwa njia ya kukuepusha na ajali, akupatie maisha marefu. Si lazima ikuwe ni pesa tu, anaweza kupatia amani, anaweza linda watoto wako, kitu kilikuwa kitokee, Bwana analinda. Soma 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Hakuna kazi ya Mungu ambayo ni ya bure, inakuaga na mshahara, na Bwana analipaga watu wake vyema na anawalipa vizuri kadri na mapenzi ya Mungu. 1 Corinthians 15:58. Yasemaje? Inasema, yes, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Taabu yenu si bure katika Bwana. So ina nini? Ina mshahara. Unapofanyia Mungu kazi unapata nini? Mshahara wake. Haleluya. Nilikuwa naongea faida za kiroho, sasa ninaingia kwa hali ingine, part 2, ambayo unapataka kitu inaitwa divine provision and prosperity. Wakati unafanyia Mungu kazi, lazima Mungu akubariki sasa na asilimali. Anaanza sasa kukufungulia milango ya rasilimali, ya vitu. Sasa ya vitu hapa, resources zinatoka kona zote. Kuna zile zinaitagwa baraka za Mungu. Anaanza, unapofanya kazi ya Mungu anakuletea baraka zake, kama yenye imeandikwa Exodus 23:25. Hiyo nimeihubiri sana, mnaijua ya kwamba Exodus 23:25 mnaijua hiyo sana. Mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki manchi yako, tusome, na chakula chako. Naye atakuondolea ugonjwa. Hapo inaendelea kusema hakutakuwa na mwenye tasa wala mwenye kuavya mimba. Maana unamfanyia Mungu kazi. Wakati unamfanyia Mungu kazi, unapata baraka za kiungu zinaanza kufanya kazi katika maisha yako. Yasemaje? Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Naye atakibarikia chakula chako. Atabariki na chakula chako na maji yako. Nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Atakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba. Hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako. Na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Unasikia, mpaka hesabu ya siku. Hautakuwa na premature death. Watoto wako, familia yako, kila kitu, no premature death. Hallelujah. Those are blessings ambazo zinapatikana wakati unafanyia Mungu kazi kwa bidii. Alafu baraka ingine anakufungulia sasa la prosperity. Mafanikio inaanza kuonekana katika maisha yako. Proverbs 12:11 yasemaje? Usikie vile Mungu anafanikishaga mtu wake. Anakujaza na vitu vyote. 11 inasema, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Anayelima shamba lake anakuwa na chakula tele. So when you serve God, vile unavyomfanyia Mungu kazi, ndivyo shamba lako la kiroho, maisha yako ya kiroho, utakuwa na vyakula tele. Watu wataguzwa kukuletea vitu. Milango yako itakuwa wazi usiku na mchana. Isaiah 60:11. Malango yako itakuwa wazi usiku na mchana. Nisomee Job 36:11. So yeyote ambaye analima shamba lake, anakuwa na bidii ya kufanyia Mungu kazi, kuna mavuno inatokea, kuna mavuno inapatikana. Job 36:11 inasema, kama wakisikia na kumtumikia. Kama wakisikia, ama kama tukisikia na kumtumikia Bwana.
Watapisha siku zao katika kufanikiwa. Watafanya nini? Watapisha siku zao katika kufanikiwa. Yes, ingine inasema wataishi siku zao katika kufanikiwa. Na miaka yao katika furaha. Na miaka yao katika furaha. So when you serve God, siku zote utafanikiwa na miaka yako yote itakuwa ni furaha. Job 36:11. That is your portion. Hello? Miaka yako, siku zako zote zitakuwa ni kufanikiwa. Hakuna siku utaishi maisha ambayo sio yako. Haleluya. Sasa ingine ambao tunaingia sasa kwa wewe mwenyewe. Wakati unamfanyia Mungu kazi, wewe mwenyewe unakuwa kiroho. Number 3, wewe mwenyewe unakuwa na personal growth na unaanza kusimama katika kusudi la Mungu na unaanza kupokea nguvu za Mungu. Hakuna mtu amefanyia Mungu kazi akakosa kukua kiroho na akakosa kukaa katika kusudi la Mungu na akakosa kuwa na power. Wakati unamfanyia Mungu kazi, unakuwa na growth, unakuwa na kukua, unaishi katika kusudi la Mungu na pia unapata nguvu. Na hapo ukiwa hivyo unaanza kuzaa matunda, unakuwa fruitful na unakuwa na tabia za kiungu. Good character. Galatians chapter 6 verse 9. Galatians 6 verse 9. Yasemaje? 6:9. Faida ya kufanyia Mungu kazi 6:9 inasema bila kukata tamaa. Tena tusichoke katika kutenda mema. Tusichoke katika kutenda mema. Maana tutavuna kwa wakati wake. Tutavuna kwa wakati wake. So wakati unafanya kazi ya Mungu vizuri, kuna wakati inafika utavuna kwa wakati wake. Haleluya. Yes, utavuna. 2 Peter 1:5. So tusichoke kufanyia Mungu kazi, maana tutavuna kwa wakati. 1 Peter 5:8. Yasemaje? 1 Peter 5:8. Inasema 2 Peter 1:8. 2 Peter 1:8. Chapter 1 verse 8. Inasema maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele. Mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele. Yawafanya ninyi kuwa si wavivu. Yawafanya nyinyi si kuwa wavivu. So ukiwa na ile spiritual growth ya Mungu, roho ya uvivu inaondoka. Niendelea na kusema inawafanya nyinyi si wavivu. Alafu inaendelea kusema, inasema yafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda. Kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu. Maana yeye ambaye hana hayo ni kipofu. Hawezi kuona vitu vilivyo mbali. Hawezi ona zile vitu vilivyo mbali. Umesikia sasa? So wakati unamfanyia Mungu kazi, unapata kitu kinaitwa personal growth. Hautakuwa kipofu. Hautaishi maisha ya ukawaida. Hautakaa maisha ovyo ovyo. Hallelujah. Utakaa maisha ambayo inampendeza Mungu. Unakuwa na personal growth all the days of your life. Hiyo ingine ni ya kwamba hiyo ingine ni ya kwamba unapata nguvu mpya. There is a renewal of your power. Wale wamngojea Bwana Mungu wao wanapata nguvu mpya. Andika renewal of your power ama renewal of your strength. Isaiah 40 verse 31. Vile wakati unamfanyia Mungu kazi unapataga nguvu mpya. Kila siku unapokea nguvu mpya. All the days of your life unapokea nguvu mpya. Inasemaje? Inasema Isaiah 40:31. Inasema
Inasema mbali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa bawa kama tai. Watapiga mbio wala hawatachoka. Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Haleluya. Sasa unasikia wale wanaomngojea Bwana wanapataga nguvu mpya. New strength. Wanakimbia wala hawachoki. So wakati unamfanyia Mungu kazi hauwezi choka. Maana siku zote unapata nguvu mpya. You have new strength day and night. Philippians chapter 2 verse 13 inasemaje? Philippians 2:13. Philippians 2:13. 2:13 inasema, yes, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Maana yule Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu. Ati? Kutaka kwenu na kutenda kwenu. Kutaka kwenyu na kutenda kwenyu. Kwa kulitimiza kusudi lake njema. Hallelujah. Si Bwana atusaidie tuendelee kuinuka na tusichoke kufanya kazi ya Mungu. Tusichoke kumtumainia Mungu. Tusichoke kukaa katika njia za Mungu. Tusichoke kufanyia Mungu kazi. Maana tunapofanyia Mungu kazi tutapata malipo. Tunapofanyia Mungu kazi tutaenda kiwango kingine. Tunapofanyia Mungu kazi tunapata mwanzo mpya na maisha mapya, na tunaanza kwenda kiwango kingine cha juu wakati tunamfanyia Mungu kazi. Amen. Wacha tuombe. Mungu, ni asante kwa neno lako ambalo tumepokea siku ya leo. Jehova, tusaidie tuzidi kufanya kazi yako wala tusichoke. Tusaidie tukae kadri na mapenzi yako. Tusaidie tuishi vile unavyotaka. My God, my Father, fanya jambo jipya. Tuinue na utubariki. Usituache mikononi mwa maadui. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Amen. God bless you. Bwana abariki. Wale mko online, may God bless you. May God, Mungu afanye mambo mapya juu ya maisha yako. Amen and amen.